Wanyama pori walioungua kwa moto watibiwa kwa ngozi ya samaki. Tarehe 19 Oktoba 2020. Ni kama kiumbe kinachoonekana katika sinema. Kiumbe chenye umbo kubwa cha rangi ya kahawia, chenye nywele zilizofunika mwili wake, ngozi ya samaki. Lakini kilichofanyika ni ufundi tu ambao umekuwa ukitumiwa kusaidia kupona haraka kwa wanyama waliojipata katika moto mbaya zaidi wa nyikani uliolikumba eneo la Pantal, ambalo ni eneo kubwa zaidi duniani lenye uoto wa kitropiki kuwahi kushuhudiwa kwa miongo kadhaa. Moto huo umeteketeza 27 kwa 100 ya eneo hilo, ambalo ni mmoja wapo ya maeneo yenye bayo anuwai zaidi duniani, eneo hilo likianzia Brazil na kuingia katika mataifa jirani ya Bolivia na Paraguay. Pantanal pia ni eneo lenye wingi wa viumbe wengi wa jamii ya mamalia duniani, wakiwemo chui ambao wameathiriwa vibaya na moto. Tiba ya ngozi ya samaki. Ngozi ya sato kutoka maji baridi imekuwa ikitumika kutibu vidonda vya tapir wawili wachanga na nyoka aina ya chatu. Anayefuatia ni ndege wa jamii ya bata mzinga, ambao ni kama utambulisho wa eneo la Pantanal. Ngozi ya sato ina kiwango kikubwa cha collagen, ambayo ina nafasi kubwa katika mchakato wa kuponya vidonda vinavyosababishwa na kuungwa, anasema Felipe Rocha, mtafiti katika chuo kikuu cha Sierra UFC, ambako mbinu hii iligunduliwa. Ngozi za samaki zinaletwa na wafugaji wa samaki. Ngozi hizo zinakaushwa, kunyunyiziwa dawa ya kuua vijidudu na kutunzwa nadi ya kuchumba chenye joto la kawaida. Zinatumiwa kama vifuniko vya kibaiolojia vya majeraha na kusaidia mchakato wa kupona. Watafiti wamekuwa wakitumia mbinu hii kutibu majeraha ya watu walioungua katika hospitali tangu mwaka 2015. Mwezi Agosti, chuo kikuu kilitumia sentimita 1040 za mraba za ngozi ya samaki kwa ajili ya kutibu vidonda baada ya mlipuko na bandari ya Beirut uliowaua watu 203 na kuwajeruhi maelfu kadhaa. Wamekuwa wakishirikiana na watafiti wa chuo kikuu cha Davis kusaidia kuwatibu duma waliojeruhiwa katika mioto iliyowaka California mwaka 2018. Rocha na wenzake walihisi kuwa kusikitishwa na picha za kusikitisha za wanyama wa nyikani waliokuwa na majeraha ya kuungwa kwa moto ulioanza katika Pantanal. Kwa kuwasiliana na shirika lisilo la kiserikali NGO la Wanyamapori Ampara, aliwasiliana na madaktari wa mifugo katika chuo kikuu cha kitaifa cha Mato Grosso kilichopo Cuiaba, ambako kwa saa wanashirikisha wahudumu ujuzi wao huo wa kutibu majeraha ya moto ya wanyama kwa kutumia ngozi ya samaki. Rocha anasema kuwaona wanyama wakipona inamfariji sana. Kwa kawaida, mafuta yangepakwa kwenye vidonda vyao na bandeji ingewekwa na kubadilishwa kila siku,
Kwa kutumia ngozi ya tilapia, tunapunguza ya gharama kubadilisha bandeji kila siku, tunapunguza maumivu kwa mnyama na kupunguzia kazi wahudumu wanaowahudumia wanyama, Rocha anasema. Ngozi ya samaki inakazwa vizuri na kufunika kidonda na kukifanya kiendelee kuwa na joto na hivyo kuwazuia wadudu kukifamia. Na ngozi ya mnyama hurejea katika muonekano wake wa awali. Kalungu aliyeungua kwenye miguu yake yote minne alikuwa ni mnyama wa kwanza kuwekewa ngozi ya samaki. Halafu tapir wengine wawili wakubwa na mmoja mchanga wakapewa huduma. Aliyefuatia alikuwa ni nyoka aina ya chatu ambaye ngozi yake iliungua sana hadi ndani nyama yake ilikuwa inaonekana. Tunafurahi kuwa tunaweza kuwasaidia katika wakati mgumu kama huu nchini humu, aliongeza. Pantanal imekuwa na jangwa kubwa kwa miaka sita, jambo ambalo lilisababisha moto kushika kasi, taarifa rasmi za takwimu zinasema. Wataalamu wanasema moto huo umesababishwa na shughuli za binadamu. Makundi ya mazingira yamemkosoa Rais Jair Bolsonaro kwa kushindwa kukabiliana na moto huo mapema.